Ukitaka kujua maadui zako ni kina nani kwa kutumia birth chart yako na ni nini ambacho wanaonea wivu kwako ambacho kinachangia wao kukupiga vita, jaribu kuangalia nyumba ya sita katika birth chart yako na nyumba ya 12. Nyumba ya sita inasimamia maadui wa wazi, wale mnapatana nao day to day kila siku. Inaweza kuwa ni majirani, colleagues wako, wale wana compete na wewe. Aya, nyumba ya 12 inasimamia wale ambao wako sirini. Yaani unapata mtu anacheka na wewe kumbe anakuchongea. Backstabbers, vitu kama hizo, wale wasiri. So, angalia katika nyumba yako ya sita kuna nini gani. Unaweza pata wewe nyumba yako ya sita inaruliwa na Aries ama Leo, vitu kama hiyo. Tuseme kama Leo ndio ina rule nyumba yako ya sita, basi sayari ambayo ina rule hiyo Leo, tuseme Leo Sun, Leo inaruliwa na jua. So angalia mahali Sun iko, hapo ndio maadui wako sasa. So kwa mfano nyumba yako ya sita inaruliwa na Virgo, Virgo inaruliwa na Atwardi ama Mercury. Angalia mahali Mercury iko katika chati yako. Mercury ikiwa kwa nyumba ya tatu, jua maadui zako watakuwa ni mandugu zako, cousins wako, neighbors wako, yani watu wa nyumbani. Ikiwa kwa nyumba ya saba, tuseme in Libra, utakuwa maadui zako watakuwa ni mpenzi wako ama wapenzi wako, watu ambao mnafanya nao biashara au business partners, vitu kama hizo. Ikiwa kwa nyumba ya 10, tuseme kwa mfano Atwaridi iko kwa nyumba ya 10, maana Virgo ndio iko kwa nyumba yako ya sita. So tunaangalia sayari ambayo ina rule hiyo Virgo. So Virgo inaruliwa na Mercury. Mercury ikiwa kwa nyumba ya 10, utapata maadui zako ni mabosses wako, colleagues wako, vitu kama hizo. Haya, ukitaka kujua kile ambacho wanapiga vita kwako, kile ambacho wanaonea wivu kwako, jaribu sana kuangalia sayari ambazo ziko kwa nyumba ya 12 na pia nyumba ya sita. Kwa mfano, ikiwa uko na jua kwa nyumba ya sita ama nyumba ya 12, jua maadui zako wanaonea wivu confidence yako, yani ujasiri wako, mamlaka yako, vile unanena kwa authority, vitu kama hizo, ego ambayo uko nayo, utapata piga vita hiyo confidence yako, wanataka iende chini. Unapata wanaanza kukunenea, wanaambia watu hataku hivi, yani wanataka kuruin your reputation, uonekane mbaya kwa society so that hiyo ego yako uishukishe. Na ikiwa tuseme mwezi ama moon iko kwa nyumba ya sita ama 12, maadui zako watakuwa wanapiga vita hisia zako. Unapata wewe ni mtu ambaye una hisia za juu, emotional strength, unapata wanapiga vita vile unajulikana kwa watu. So unapata wanapiga vita hiyo hisia zako. Wana attack your sense of security. Mahali popote unapoenda unapata wameweka umbea pale pepe. Hasa ukienda pale unapata mbona iko hivi? Mbona walisema hivi ili uataki hizo hisia zako. Na ikiwa iko tuseme kama Zuhura iko kwa nyumba ya sita ama 12, maadui zako watakuwa wanapiga vita mahusiano yako ama wanaonea wivu mahusiano yako, urembo wako na utajiri wako. Watajaribu sana kupiga vita hiyo mapenzi yako ama hiyo fedha mahali unatoa. Na tuseme kama Mars ama Mirihi iko kwa nyumba ya sita ama 12, maadui zako watakuwa wanaonea wivu vile wewe ni mtu ambao uko na mamlaka, power. Unapata Mars ama Mirihi ni sayari ya nguvu, ana deal na aggression, vile mtu huwa akienda face problem with that, vile huwa mnaona kina Aries wakikuja na face aggressively na hasira, niambie ulikuwa unasemaje, vitu kama hizo. So watakuwa wanapiga vita nguvu zako na territory yako. Unapata mtu anakuambia amevuka mipaka huyo, amefika mbali, vitu kama hivyo. Haya, na ikiwa uko na Jupiter kwa nyumba ya 12 ama nyumba ya sita, watakuwa wanaonea wivu hekima yako. Huyu mtu ana hekima sana, akona wisdom, akona knowledge sana. Ni mtu anaelewa kila kitu, yani haambiwi, vitu kama hizo. So unapata wanatafuta mbinu wa kudanganye. Wanakupa uongo, imani za kiongo ili upate kufanya nini, kujidoubt, vitu kama hizo. Na ikiwa Zohali kwa nyumba ya sita ama 12, maadui zako watakuwa na wivu sana kwa ajili ya stability yako, mali ambayo uko nayo na ambition yako, tamaa ya vitu katika maisha. Utapata wanajaribu kukubackstab ili uwe na delay kimaisha, aidha kuendea kichawi, aidha wanakufanyia vitu vyovyote vile ili wafanye nini, uwe na delay, ukuwe na vikwamo ama ukose kuchelewe kupata vitu ambavyo unahitaji. Na tuseme ukiwa na South North ama North North kwa nyumba ya 12 ama sita, itaonesha kuwa utakuwa na maadui ambao wamebeba karma. Unasikia karmic enemies ambao wanatumia uchawi kukutatiza. Sawa, ni wasirini hawa. So jua nyumba ya 12 inasimamia watu ambao wako nyumba ya 12 ni behind the scene, wale ambao wako jealous na wewe behind the scene. Hata unapata wanacheka na wewe lakini huku nyuma unatatizwa. Na nyumba ya sita inasimamia wale ambao wako on the scene. Mtu akikuangalia hivi anajua tu huyu ni adui wangu, tunabishana na yeye kila siku. Na ujue ikiwa kwa mfano katika nyumba yako ya 12 inatawaliwa tuseme na nyumba ya 12 inatawaliwa na Aquarius, na Aquarius inadiliwa ama inadiliwa na sayari ambayo inaitwa Uranus. So unaangalia mahali Uranus iko. Uranus ikiwa kwa nyumba ya 3, utapata wewe maadui zako
wanaokupiga vita vya kisiri ni siblings zako, cousins wako, wazazi wako, neighbors wako. Tuseme Uranus ikiwa kwa nyumba ya 7, watakaopiga vita ni wale spouse wako, yani mpenzi wako, wale ambao mnafanya biashara nao. So ikiwa unataka kujua maadui zako wanakupiga vita kwa njia gani, unaweza comment pale chini, nyumba yako ya 6 inaruliwa na sayari gani ama iko kwa nyumba gani. Nitakuelezea wanakupiga vita kupitia njia gani, wanakuonea wivu kwa nini, ili upate kujua wale maadui wa siri na wale maadui wa walio wazi. Na huku umenielewa vyema.